This time, I'm honored to bring the legends on the ground to talk about branding and persistence, drugs and substance and abuse and that. Anyway, or Trisama going up the upper. So we as we are kama creatives, ama guys in the entertainment industry. Like already you have your talent. So all you need to do is nurture that talent and if you get a business. Because there is entertainment and there is business. The business side of music doing a commercial returns to make your entertainment grow. Because one thing that happens, you can just be someone who performs in front of a mirror. The same performance you perform in a crowd that you may market your art in a kuletea do. Si ati sailo una perform kwa kio, si ati si show kali. Kuna times that unaweza perform kwa kio na yo ni show kali kuliko hata ile perform kwa stage. So you need to nurture your art and grow it to the point that itakuwa inakuletea returns. Because with business, there has to be return on investment, ROI. So you have to make your talent reach to a point that it's respected and inakunacha ina grow to the point that mtu hata kabla ulizwe anakama anasema mi lazima nikulipe jume to entertain. So I know we have different acts, there's spoken word, there's singing, there's dancing, there's acting. They're different modes of entertainment. But the keyword in all the modes of entertainment, tuna need discipline, consistency, and hard work. Because without hard work, utabaki kitu ni stagnant. Hiyo ni hard work, hadi anapigia masimu kwa mkutano. So, you have to have discipline. Not just in your art, but discipline even in your lifestyle. Like kama sasa ulikuwa unajua unafaa kuja kwa hii meeting, ulijipanga ukakansel vitu zingine ungefanya ukakuja hii meeting. That's discipline. So jipigieni makofi kwanza. Because there's some guys walikuwa invited na hawakuweza kutokea. Si ati ya unaga time, ni ati uja prioritize your time kupeleka pahali. So maybe hao hawakuwa na value ya myogenic, hawakui prioritize. And only time will tell, because we have good goals and we have good plans. And you guys, I congratulate you for being the top guys who walitoka kwa Next Vegas edition. So tunaweza hope, God willing, plans zetu zitaendelea ku further your career. Because one thing na career entertainment, you have to be visible. Like hata sahii ukipiga freestyle uko na mbogi yako hapa, ama upige picha ulikuwa kwa meeting ya myogenic, inaongeza weight kwa career yako. Because guys wanaona ujabaki tu pale ulikuwa. One thing nilikuwa naambia na producer wetu Calif Records, anaitwa Claymore, alikuwa atuambia out of sight, out of mind. So in this game, you have to be on people's mind. So if you have product, kama uko na YouTube channel, ama uwa una push ngoma zako through TikTok, ama act yako through Instagram, ama whatever, make it consistent. So tulianza first na discipline. After you have discipline, unaenda kwa consistency. In that, unafuatiliza chenye unafanya. If you have like 10 fans ukianza, make sure uko consistent, ndo usilose out 10 fans. Because naweza sema kwa wale watu nimesubscribe online, kama ni YouTube, nikika kidogo nione, kama tuseme nilikuwa nimesubscribe Wizkid, ajatoa ngoma in 1 year, nita unsubscribe. Ni subscribe ule anatoa consistent, because nataka kuwa niko updated na niko entertained na act ile mi nafuata. So you need consistency. With discipline, consistency, you will be a step ahead kuliko ule mtu hana hizo vitu mbili. Because one thing with consistency, tuseme nimesubscribe your YouTube channel, then umetoa job fulani in 1 week, then nipigwa notification after 2 weeks umetoa job ingine, inaniambia msanii akona skill fulani na ina grow. Because from the first song niliona na the second song niliona, ama from the first act niliona na the second act, nafaa kuona growth. So with your first act ile unaonesha, with the second one inafaa kuonesha growth fulani. Maybe ulikuwa uko level 1 kwa kwanza, ya pili inafaa kuonesha uko level 2. By the time tunafika 10 years ama 10 months from now, unafaa kuwa level 10. So with discipline and consistency,
you will be a step ahead in your creative direction. What comes with hard work is what you guys have done. Like, mme split time yenu, mngekuwa mnafanya any other thing, but mnisema wacha tupatie time for my journey. Part of this workshop is hard work. In that, tutalearn kitu huko unajua, huko unajua. Kasa naweza kuambia one thing na hard work. Hard work yako, itakutuma uende place, kama unaweza ipuka perform place, kama Moyale, ama Marsabit, place ujaienda. Na ukienda hiyo place, unafaa kujua vile uta entertain hao watu na culture yao. Kama sasa nikienda place sema niende na huko ndani Ngong ama place fulani najua kuna Maasai, da kujua ama Maasai usalimianaje aje. So nikipanda stage siwaulizi tu ni aje, nawauliza na Kimaasai, unajua. So wanaona umse ni part of sisi. You have to be in touch with the crowd. Nikienda place ni perform, kama wasi walikuwa wananiuliza ga ngoma gani wewe perform inakubamba zaidi, naweza sema ni under 18, na nimefanya ngoma moja, nimefanya hata collab na Pilipili, because nikiperform kama under 18 nikipiga ile part si unani like na mimi nakulike, so tuna yeah. Unaona, like automatically mnajibu, cause si tulianza ile design, uko na hivi uko high school, so unaona unapanda stage na for entertain wasee Sultano ama hata wasee Denga, so una tense kidogo, unaambia na msee maybe ukikunywa kidogo ama uvute kidogo itakubia hiyo psych. Psych kupe hiyo psych. Umefanya hivyo mara ya kwanza. The next time si utani kufanya hivyo. Ulianza kuperform maybe every 3 months ulikuwa unapata show. By the time when it starts unaperform kila weekend. So inamaanisha kila weekend unatumia chenye unatumia ndio upande stage. Hautakuwa na choice, utakuwa wewe ni addict bila choice, because a habit is a disease. Kama lazima uvute ndio upande stage. Na kwamba ile siku utapanda hiyo stage bila kuvuta, utayusha. So, imagine, upanda stage ukiwa sober. Sasa hii uitwe, uperform, hata tusiende mbali, tusiende hata state au zama wapi. Honorable John Muthuru alikuwa hapa, akuita uperform kwa rehab yake. Hauwezi enda kama uko maji. Na kwambia simu yako ikalia kwa live interview, hautaitwa show ever. Yeah. Because unajua ni live, like, hiyo delay si waga ni less than 5 seconds. Yes. So, watu wakiona, yani mdosi wa NTV anawachivia na shidu, yani ukuambia asiweke simu, silence, inakuharibia. So like, I think it's also part of discipline. Discipline, yeah. Whenever you walk to any meeting, you walk to any serious conversation. Even myself, simu yangu kwa. Yeah, inaweza kuwa either one-on-one with a person, maybe a client, sema kuitia nataka kukupatia endorsement ama gig ama nini, the moment umeingia kwa hiyo conversation, simu hata unaweza ikelea hapo, yeah. Na umeweka off,